Shalom, shalom, shalom. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Emmanuel. Kwa majina yangu ninaitwa Prophet Lucas J.R. Shangwe. Ninapatikana hapa mkoa wa Kagera, wilaya inaitwa Kyerwa. Nchi yangu ni nchi ya Tanzania. Ninapenda kuwasilikisha baraka za kimungu. Ni kwa nini tunakuwa na nguvu za Kristo na ni kwa nini tunaombea watu wanapona? Hicho ndicho kitu ambacho nataka nisemezane pamoja na nyinyi. Nikiwa naenda mbele, tunaenda kuangalia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari ule wa 7 kama ilivyoandikwa. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Imeandikwa, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani mwenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtapewa. Kulingana na andiko hilo ndiko nilikoweza kutambua kumbe ili nianze kuomba ni lazima nikae ndani mwa Yesu na maneno yake yakae ndani mwangu. Nilipotambua hilo nikaanza maombi, nikaanza kuomba. Nilipotambua kwamba kumbe lazima neno la Kristo likae ndani mwangu pamoja na mimi pia nikae ndani mwa Kristo, ndipo nilipoanza maombi, nikaanza kuomba, nikaanza kwenda mlimani, nikaanza kuomba, na ndicho chanzo cha nguvu hizi zote. Ndio maana naona naombea watu wanapona, ndio maana nagusa watu wanafunguliwa. Ninataka nikuelezee mwana wa Mungu. Nilipotambua hayo nilipewa kibali. Yesu Kristo akanipa kibali cha neema ya maombi. Nikawa ni muombaji sana, ninaenda mlimani katika kuomba, nikiwa nyumbani naomba. Na nataka nielezee hili kwamba katika maombi huwa tunasemezana na Mungu. Katika maombi huwa tunasogeza uwepo wa Mungu Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu kuwa karibu na sisi. Katika maombi ndipo unapoweza kupata ufunuo. Unajua kutumika bila ufunuo huwa naye pia ni hatari. Katika maombi huwa yanatuwezesha kusemezana na malaika wa kimungu. Katika maombi huwa tunachaji, miili yetu inakuwa na nguvu za Mungu. Katika maombi tunapata mwanga. Katika maombi huwa tunafunuliwa ni yapi ambayo tunaenda kuelezea wanadamu wanaotutazama. Katika maombi ndipo unapoona watu wanafika wanapona. Maombi ni njia iliyonyooka. Maombi ni moto unaoweza kuunguza kila mapepo walio wabaya. Maombi ni radi ya kupiga kila mipango ya shetani. Maombi ni kipingamizi cha kupinga kila mishale na mipango ya adui. Maombi ni ushindi. Maombi ni mwanga wa kutuonyesha ni wapi Mungu amekaa. Maombi ni njia pekee ya kusemezana na Mungu na Mungu akasemezana pamoja na wewe, kulingana ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 1 mstari wa 18 kama ilivyoandikwa. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Naona ninaombea watu wanapona. Nguvu kanisani zinakuwa ni nyingi na ninakuwa na neno ambalo Mungu amenielezea ili niwafundishe watu. Kwa hiyo kupitia hayo ninakuelezea mwana Mungu, njooni ufike mahali nilipo, uone ni Mungu kitu gani alinifunulia juu ya watu wake. Wewe mwenye shida mbalimbali, njoo ukapone. Wewe ambao una mzigo iliyokulemea, tayari Yesu Kristo alishanipa kibali kupitia maombi, kwa sababu neno lake pamoja na mimi mwenyewe nilishakaa ndani mwake. Njooni ukaone utukufu wa Mungu. Wewe ambao unahitaji baraka, wewe ambao unahitaji kuolewa, wewe ambaye unahitaji kufanya biashara, wewe ambao unahitaji kwenda nje ya nchi,
magonjwa yalikulemea, ninaamini kwamba Yesu ndiyo kazi yake, utakuja ufunguliwe. Ni karibuni sana katika kanisa letu la International, kanisa la Sayuni. Karibuni sana. Tuko hapa Mkwenda, mkoa ni mkoa wa Kagera. Katika mitandao ya kijamii ninatumia jina Prophet Lucas J.R. Shangwe. Mitandao yote ya kijamii utanikuta pale, lakini pia utakutana na namba zetu, utapiga, utapokelewa na utahudumiwa ipasavyo. Lakini vile ninafanya maombezi ya mtandaoni. Nina maombi mara mbili. Kuna wale ambao wanafika moja kwa moja ofisini, lakini pia wanafika kanisani na waombea. Lakini pia kuna wale ambao wako mbali, wako Zimbabwe, wako Kongo, wako Kenya, wako Uganda, pengine na Dar es Salaam, ambako ni sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali. Ninafanya maombezi mtandaoni pia, nao naombea na wanafunguka. Na wewe jiweka tayari, neema ya Mungu ishuke kwako, ni katika jina lake Yesu aliye hai.